Good blood, what's happening? It's me again, boy Waku Young Vito, the voice of young people, mouthpiece ya mahustlers, Juma the pin boy, straight out a Kanairo msee, 254, tunavuka hadi 255, kwa binti moja anajiita the African princess, toto mrembo msee, anaitwa Nandi, akiwa na boy wake, Bill Nas, anajiita Nenga. Ya, ni kapo moja hatari kule Bongo. Unajua Bongo kuna makapo wakali wakali, wale wenye wanapenda makiki makiki, kuna wale wanajipenda kwa ukweli, kuna wale wanataka tu misifa mitandaoni, lakini hii ni kapo moja ambayo ni kali sana. When it come to music, awa jamaa, yani hii kapo ni ma-artist na ma-celebs wale wakali kule Bongo, kuzungumzia Bill Nas na Nandi, wanahitajika, yani wanaheshimika Bongo for what they are doing for the music industry, yani Bongo flavor at large mse. So track inajirita Popo Totorimi, my Totorimi ndio jina la track. Wamekuachia tracks mingi, sio hii ya kwanza wakiwa pamoja. Hii ni couple mse, hawa ni mtu na mke wake, yani ni mtu na mke wake, mtu na mume wake. So ukiona tu makapo wili kwa tracks unajua tu ni mambo na mapenzi. Lazima kweli mapenzi tukuruka. Si unajua vitu zenye wanafanyaga kina Jay-Z na Beyonce kule. Yeah man. Ukiona Diamond na Zuchu. Yeah man. Yeah, makapo wawili wakiwa kwenye track, unajua ni mapenzi. So wacha tuwapeleke kwenye Love Land mazee. Hii ni Love Land. Tunapeleka kwenye inchi ya mapenzi. Let's go mazee. Nandi akiwa anamshirikisha boy wake kwa jina la Bill Nas. Ni rapa huyu mse, lakini saa zingine huwa anaimba imba. So poa lakini. Oya, ni poa. Lazima uwe na unaenda, unaweza fanya. Yaani ukiwa artist, lazima unaweza jaribu kila kitu yani. Si tu ume stick to rapping. I bambi mse. So let's go man. Wanu BTS to kiss mse. Yeah, alafu kicheki, I think ni visualizer tu za visualizer za ngoma, sio video original, the real video, but hii imewekwa tu na ma lyrics hapo hivyo. Ukicheki nyumba yenye hawa jamaa wamechukulia hii video, I think majuzi wameitambulisha kama ni nyumba yao mse. So unaona nyumba yenyewe ni kali mse, swimming pool imewekwa, imetengenezwa kwa nini ya guitar hivi yani. Ni hatari man. Jumba hili mse. Siku hizi wasanii wameanza kuinvest kwa vitu poa poa za maisha yao ya baadaye mse. That's good mzee. Inapatia wengine wenye bado wanachibuka, wanaibukia morale ya kufanya bidii. So let's do this. It's the kids, baby. It's the kids. Okay. Ooh. The African princess. Okay. Okay. Okay, anasema walianza zamani. Walianza zamani kupendana hivi, mambo kutegana hivi, kugongana saa zingine, kupigana hivi, and then mwishowe wanapatana juu sababu wanapendana mzee. Like, mapenzi ni hivyo, mapenzi kunakoseana, saa zingine mtu ananunia mwenzake, ndio raha mzee. Raha ya mapenzi ni kununiana, kukerana saa zingine, kuvutana saa zingine, lakini at long last kama mnaweza keti chini na kuwe na suluhu, it's always good, mazi. Akili nazo zimeshapotea na sijiwezi mazima mikwa kinyanganyanga. Nikimona joto madesho kulona. Nadata mazima ni mtoto wa mama. Nasema saa zingine kinapuonaga hivi joto inamshika, yani jasho inamloa vibaya sana, yani ameisha mwisho mwanzo yani akili zake zote zishaisha kwa mtoto wa kiume mse. Mtoto wa kike anakuambia hivi man. Hatari man, that's love ya. Yananoga mapenzi, ni matamu mapenzi, ni moyo wangu ti. Wali mwango wapendi, washa sema gamendi, eti naweza kukuchiti. Kukuchiti. Yeah,
anasema watu washasema mengi, walimwengu unajua watu wakipendana lazima kuwe na mtu mwenye anasema hivi, maana inakuwa kwaje. So kuna watu wanasemaga wanamwambia huyu boy mzee, huyu mtoto wa kike sioni kama ni yule yule mzee, huyu dema na kuchiti mzee, dema na kuchiti mzee, inakuwa kwaje. Naweza kumbuka kuna time huyu mtoto wa kike alikuwa anafanya, kuna project walifanya na Willy Paul hapa Kenya, ambaye kulitokea story tukaja tukamezea hivyo mzee, lakini sidhani kama alichiti. Mtoto mzuri, mtoto yani amemzalia mama kija jamaa huyo katotoka kike kapriti kama yeye, hey, mzee. So damn man, watu watasema bro, at long last mapenzi ya sana ya follow yawe na power kuliko maneno ya watu, hiyo ndio itawini mzee. My totori. Totorimi ndio nini? Anasema ah, my totorimi. My totorimi. Totorimi ni kama my mapenzi, my whatever man. Damn. My totorimi. My totorimi. My totorimi. Okay. Yeah, verse ya Bilnas inakaa. Mtoto kika amekusimulia tu venye walianza. Walianzaga kitambo sana. Sio saa hii venye mnaona mapenzi yamenoga. Yalianza kitambo sana wakiwa wana kitu. Wakiwa bado wanagombana, saa zingine nini wanakutana, lakini life ilienda tu hivyo. Watu wakasema 1 2 3 lakini haikuwagusa. Waliendelea na zao mpaka saa hii wako wanaitana my total remix. Bilnas, tuanze tu nigga. Maneno yao hayapunguzi power ya mapenzi. Maneno yao hayapunguzi power ya mapenzi. Yani mapenzi yetu mwanzo mwisho. Watu yani wanafanya vitu vingi mpaka wanaenda kwa waganga na nini madawa, wengine wanakesha wakiomba ili. Oh, lakini oya. Mwanzo mwisho mzee, sikiza baba mdogo mzee. Nishakwambia mtoto wa kike hapa alikoma, amekoma nayo. Narudi na hii tena, kichana na wewe mapenzi sirudi tena. Wengine hawamtakii mema, kuna mastori za uongo na madrama msee. Anasema nikiachana na wewe mapenzi siyataki tena. Oya, mimi kuachana na wewe mapenzi nimeachana nayo. Anasema hao watu wafanye nini, wafanye hawawezi kuwa sawa. Mimi na wewe ndio mwisho. Apendi pesa, apendi shwana, nipenda tu mtoto kike. Pia naambiwa huyu boy wako hata kama unampenda zaidi, lakini unapenda kupiga kupeke jeng, anapenda makwichi kwichi aje, ni kama anapigaga huku zinji zaidi, naona kwa kwaje mzee. Mtoto kike anafura jua, mtoto kike ukimwambia eti boy wako anaonaga mwingine, anaanza kujidharau, kwani mimi nakaja, anaweza kujiangalia kwa kioo siku nzima, getoe nguo angalie nini, mbona hajaona hizi, mbona nini sina yenye anaenda kuangalia huko nje, kwa kwaje, mbona anapenda kwichi kwichi kwa kwaje. Ndio kibo, sio watoto wa kike pekee, hata sisi mara hii. Ukiona mazi yako anatoka nje nani? Naanza kujidharau mama. Ni nini haoni kwangu yenye naona kwa huyo mwingine mzee? Ni pesa sina ama inakuwa kwaje? Ndio maana unasikia jamaa anasema huyu mtoto wa kike apendi pesa, apendi show, anampenda yeye mwenyewe mzee. Watoto wa kike siku hizi apendi pesa, kupata ni ngumu, mwenye apendi pesa maniga. Kwichi kwichi. My totori,
Watotori. Ah, watotori. Oh, totori. Totori. I love this one. Kibarbo, yaman kutoka kwa Nandi akiwa na boy wake anajiita Bill to the Nazis truck. Totorimi. Well, track nimeipenda mzee, track nimeipenda, ina maneno ya kuhimiza, yani watu wanakuwa kwenye ndoa ama kwenye mahusiano wa stick to what they believe in mzee. Wakikosana wapatane, wasisikize za watu. Watu wanafiki mzee, watu wana ubaya huku nje. Ukiyasikiza ole wenu, mtadumu mzee. Juma the Pinboy, then Juma the Pinboy the YouTube channel mzee. Reaction ndio tumedadisha. Ukipenda unaona cheka like, ukipenda zaidi na share the link. Bro, una join mboge kwa kusubscribe. Juma the Pinboy tunafanyaga ma audio na ma video reactions. Take it, take it. Zina drop brand new hivi, tunazichangamkia like that mazee. And I'm done. Bye bye.